Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imelitaka shirika la nyumba la taifa NHC, licha ya kuingiza faida nzuri na kuwa na ukwasi wa shilingi trilioni 5.16, kutosahau malengo ya kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1962 ya kuwajengea Watanzania makazi bora kwa mpango madhubuti. Waziri wa Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, ametoa tamko hilo mbele ya management ya shirika la nyumba la taifa alipofika makao makuu ya shirika hilo Kambarage House jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujitambulisha, ikiwa ni mara ya kwanza toka ateuliwe kuwa waziri wa wizara hiyo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Julai 21, 2024. Shirika linaenda vizuri. Naingiza faida vizuri. Chini ya uongozi mahiri kabisa wa mkurugenzi mtendaji hapa. Naonyesha steady the ship. Na growth inaonekana. Lakini katika growth, tusisahau malengo mazima ya shirika la nyumba la taifa. Uanzishwaji wake wa 1962 ilikuwa kwa malengo ya kuwa house wa Tanzania kuhakikisha wana makazi bora. Na Watanzania walio wengi ni wa kipato cha chini. Kwa ni muhimu kati tunavyokuwa tusiwasahau, tusiwaache nyuma. Tuhakikishe kwamba tunakuja na mipango mizuri ya kuhakikisha Mtanzania yule anayejenga nyumba yake taratibu kwa fedha ambayo anaipata kaidha kwenye kazi, savings zake kutokana na kazi, au ni mjasiriamali anajenga kutokana na saving anazozipata kwenye kazi zake za kila siku, basi sisi tumrahisishie ile ndoto yake ya kuwa miliki wa nyumba. Waziri huyo wa ardhi ameelezea matamanio ya miradi ya NHC kuzingatia uhalisia wa thamani ya fedha, na katika hatua nyingine amewakumbusha wafanyakazi wa NHC juu ya haki na wajibu. Lakini tuna jukumu kubwa. Tunaweza tukawa wanasema kuna haki na kuna wajibu. Tunadai haki zetu, maslahi yetu yaboreshwe na kadhalika. Tutakimbizana nayo maslahi yaweze kuboreshwa na kadhalika. Lakini je, tujiulize sisi wenyewe, tunatimiza wajibu ule ambao tunadai maslahi yetu yaboreshwe? Je, ninapofika ofisini hapa nikaweka fingerprint kwenye biometric, sawa, ninahesabika nimeingia ndani ya jengo. Lakini productivity yangu ipo katika levels ambazo naweza nikazifanya? Ninachangia nini katika growth ya national housing? Ama nipo ku add numbers, niki akipita kiongozi nionekane nipo busy namna hii. Lakini kumbe ninachokifanya ni kile kile toka niingia asubuhi mpaka jioni, sijabadili task yangu yoyote. Je, ninapojaza, manake naamini na nyinyi kumtakuwa pep msimewafikia the old operas. Ninapojaza, najaza kweli ya kweli, weight ya kazi yangu ya kweli, ama na add numbers siku ziweze kwenda? Ni matamanio yangu kuona productivity inaongezeka. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Bwana Hamad Abdalla, katika wasilisho alilowasilisha mbele ya waziri wa ardhi, alimwelezea kuwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023-2024, shirika lilikuwa limeweka lengo la kukusanya shilingi bilioni 274, lakini kufikia Juni 2024 lilikuwa limekusanya shilingi bilioni 253.4. Kubwa sehemu ambayo ilitufanya tusifikie ni kuna miradi mikubwa ya serikali ambayo tunaifanya Dodoma. Kumekuwa na delay. Tulikuwa tunategemea hiyo miradi ingeweza kukamilika by December last year, haikuwezekana. Maana zile income zote tungekuwa tayari tumeweza kurecognize. Ndiko ambako hatuweza kufikia. Lakini vivyo kuna miradi ambayo tulikuwa tunataraji kuwa tungeweza kuimaliza ya kwetu sisi wenyewe. Lakini bado kwa sababu resources zetu nyingi zilikuwa Mtumba kule. Mradi kama Samia utaona kuwa tumeshamaliza mauzo ya ule mradi. Na tuko sasa hivi kwenye 65%, tunaenda kwenye 70% ya completion. Tuna zaidi ya bilioni 54-56 kwenye akaunti zetu, hatujaweza kuzirecognize kama revenue, lakini zipo kwenye akaunti yetu. Kwa hiyo kwa matakwa ya kihasibu, wahasibu nao wana principles zao. Kwa mwaka huu kiwango ambacho tunatakiwa, japokuwa pesa tunazo kwenye akaunti yetu,
ambacho tunatakiwa kurecognize kama revenue ni bilioni 181.8. Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam. NHC, tunajenga taifa letu.